Wangu wa pili ni naye Mbwana Makata. Mwalimu, mmekubali kufungwa mara mbili mfululizo. Hii kitu ilikuwa kwenu ni nadra sana msimu huu. Ya ni kweli, lakini tumefungwa, tumekubali matokeo ya mchezo. Niwapongeze Simba, wameweza kucheza vizuri pamoja na strategy zangu nilizoziweka, lakini bado wameweza kupenetrate. Inaonyesha ni jinsi gani wana experience na wachezaji wenye uwezo mkubwa. Lakini kikubwa nawapongeza pia vijana wangu, wameweza kucheza kwa discipline kubwa. Bado tu vitu vidogodogo ndio vilivyotufanya tuweze kuadhibiwa, lakini yote kwa yote game ilikuwa nzuri. Ya na tumekubali matokeo. VPL inasimama kidogo, tunaelekea kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Mipango ikoje? Unarejea pale nyumbani? Utakuwa nyumbani ukicheza michezo hiyo? Ya ni kweli, nakwenda kucheza na KMC, na tunahitaji sana pia kufikia kwenye hatua kubwa. Sisi ni klabu ambayo imepanda daraja. Hasa kwenye kupanda daraja lazima tu perform kwenye ligi na tu perform pia kwenye FA. Kwa hiyo tutaichukulia umuhimu mkubwa mechi ya Jumamosi tarehe 1 dhidi ya KMC kwenye uwanja wa Jamhuri. Shukrani sana na kila laheri. Haya, asante sana. Bwana Makata huyo kocha mkuu wa timu ya Dodoma Jiji, lakini upande wa pili ni naye Suleiman Matola, kocha msaidizi wa timu ya Simba. Mwalimu, tumeshuhudia moja kati ya michezo bora mkiwa nyumbani, na ni kawaida yenu kuwa mnafanya hivyo, lakini kipindi cha kwanza tuliweza kushuhudia mkitoka sare ya moja moja, mmetengeneza nafasi nyingi na hamkuzitumia. Kipindi cha pili kipi hasa mlienda ukibadilisha na hatimaye mmepata alama tatu? Mimi kwanza ni mshukuru Mungu kwa kuweza kupata matokeo pointi tatu. Kiukweli kipindi cha kwanza hakikuwa kizuri sana. Tumetengeneza nafasi, umakini haukuwa mzuri. Lakini tokio angalau wachezaji wetu waliingia kirelax sana kiukweli. Half ya pili kidogo walikuwa waliingia wakiwa serious na hatimaye kuweza kutengeneza nafasi na kupata matokeo. Lakini niwapongeze kwa sababu nafikiri hata zile games za baki tubaki kidogo, hata uchovu nao umechangia. Wachezaji kipindi cha kwanza hawakuweza kufunguka vizuri zaidi at least kipindi cha pili. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata pointi tatu ambazo tulizihitaji. Siku chache zijazo mko hapa na Kagera Sugar kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Mipango ikoje hasa kuhakikisha mnatimiza yale malengo yenu mliojiwekea mwanzo wa msimu? Ni kweli, malengo yetu sisi ni kama tulivyofanya msimu uliopita, tutetee ubingwa wa FA na hatimaye ubingwa wa ligi. Hatutakuwa na masiara katika mechi hiyo, tunaingia na mziki wote kuhakikisha lazima tunatetea ubingwa wa kikombe hiki. Nia yetu sisi tuchukue vikombe vyetu viwili kama tulivyofanya katika msimu uliopita. Kagera Sugar ni moja kati ya timu ngumu. Siku chache zilizopita mmefanikiwa kupata ushindi dhidi yao nyumbani kwao. Wanakuja hapa na huwa wana tabia ya kupata matokeo hapa Dar es Salaam. Hilo kwenu mmeshalifikiria? Tunalitambua na ndio maana tukiangalia katika raundi ya kwanza ya ligi tuliweza kupata matokeo nyumbani kwetu na tumeenda kupata matokeo nyumbani kwao. Kwa hiyo tumeshalijua na tulishaifanyia kazi. Nafikiri tunahitaji kwenda kutetea FA na hakuna jinsi ya kutetea, lazima tumfunge Kagera hapa katika mechi inayokuja. Shukrani sana. Asante sana.